tuwe kama shirikisho East African Federation, lakini kabla tujaenda pale tuboreshe utawala katika taifa letu. Hiyo ndio maana ya handshake. Handshake ni kurudisha Kenya kwenye gurudumu ili tuweze kuunganisha Wakenya wote bila ubaguzi. Tuache ukabila. Tuache ufisadi. Tuache utengamano. Ili Wakenya waungane kama mandugu. Tuimarishe Ukenya kama wale wanafanya kule Tanzania. Sawa? Hiyo tunataka, kwa sababu hiyo BBI inakuja. Building bridges inakuja. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono?